this could be us. So back to what I was saying. Could be us. Unaanza mpiga yapiga goti ona. Ngeba kishinda kwa huo. Kama kuna kitu kinachosema tena? Ah, mwingine revive. Ah. Hey jamaa chukai kabisa, chukai, chukai jamaa dunia hii. Ah. Guys, ladies and gentlemen. Ngoja, siweke vizuri ngazi. Bana, acha tika dedi alafu story shasemaje? Ah, tulia, tulia, we got this. Ah, mimi nda dedi bana, sitaki ujinga. Wangapi? Ngoja, ngoja kama timu nzima. Kijana. Top revive pinyo mbili zi reviveiwa. Nashangaa wapiga intro sahi. Nasimu sili mime sasa. Don't scare the guy for f**k sake. I think the same team, man. I'm so confused with you. Pinyo mbili zi. Ah, Krisha. Why are you making a move? Why are you making a move? No! Ah, yeah, yeah, yeah. Travel is funny! Hey, he's. And that's where when we start this video, ladies and gentlemen. Yo! Smiley the G man, how's Kyo? Welcome to another beautiful video, and yeah, that's where we start today's banging episode. F**k, I'm really what's it? But she won't see you what in the clutch now, eh? For some reason, killer 1 second, I'm shattering in. Malik, we're gonna have to keep our hope. We're pushing our two teams, our tattoo. Musuli, you're Malik. Ati? Musiri, abu tuta kato kule kwa fambali. Ah, Musiri, jende wana! Musiri! Misi, Musiri, kuna twingi. Mwacha, yata sifu kadi yaki. Wela samaki, wela samaki. Ah, mtupe uko. Mtupe uko kumani. Revive. Namtafta uko. Uko kukunyumako. Mkula pia na kumigine. Ah, jama na pigwa bala. Musiri! Moses! Moses! Gold trooper. Pink, gold. Jama, we, pingo trupa, kuna mtu hapa yu ahini. Kuna watu huku tumungunga kumani, acha nidi. Gela robot. Siwa robot, shit. Agala heti yangu kwa marobot. Timunzime kunde na gari, kwa pombele. Chungeni, mtakufa. Bayo, wabia, sikuize leo tupeleka magari. Aya. Sawa, marobot. Safika. Wako kwenye nyumba wote. Mwende marizo wa. Si robot. Na kuna chengine kule kumbele, GG's. Kwa huko ndani, chunga basi fambo. Sidangale na mtu kenda kwa kukube ni nje kwa kaunti yake ya pini. Ah, kwa chini. Kwa kuchini kabisa, acha niende. Ah, yuko chini, mali kwa gazi huyo. Ah, robot. Ah, weo, umeni damage mimi, shenzi. Anda kudamage wewe. Aya. Ah, joe, kwa kutu nengine. Ah, isha kuja. Ah, kwa deni. Na pinda musili mtu wako, na mweka loo mpulu wako. Amalize, malize, malike natusha mweka loo. Wote wawili, kumbavu njini. Na mkwako basi. Kwa hati nchiko samaki. Musili mwana wanitesa, niamshe mwana. Uwa hako, yonifata, musili. Mwane mchanga. Anto. Hada kufa bana Malik, watembea huu, mwaja. Abu mshet. Mwada nyo shieldi, manaki hapa, hii supplied ufenye aja hii. Hapa kutakwa na vita fikale, mwada nyo shieldi kwanza. Kuna big shield yengine, kuna mchanga. Unajua. Hey, napabia. I need you. Moses! Hey, yo, kumbia kau. Stack. Napia shieldi. Shieldi ana. Stack, ushieldi huu. Ana shida. Jamaa tuteeta kweli. Weza solo squad kijui. Hata mambo gani tena? Marombo tuna kushoto. Ana kwa wenzake, ni shenzi kweli. Ayuko bado kwa hapo juu. Kuna wengine chini yake. I need you. Ah, naondoka bro. Huyo hapa na mimi. Marombo tuna kushoto. Ana. Hata geni zone, yala sana, geni zone kwanza.
Ma robot wa chenzi. Mina hili. Ndiani ngeni muhimu kwa. Anaje mutile. Aya, kuna mtu mwingine nyuma. Eh, hey, 105 moja. Ah, shoga kweli. Ah, wala kibaya. Ah, anapiga step na iwaruka manzi, iwaruka jamani akampiga kitu bana. Oh my god. Jamani iwaruka kambe move ya Kiarabu na akampiga kitu. Kuna mtu mwingine. Mbona kwa mali? Ah, ni washa moto kwa shoga. Ah, shoga kweli. Usile ni mali. Ah, no way, Musi. Hapa ndani ya nyumba kwa wanja. Niko na airport. Fungua tu hapo kwa hiyo mali. Nataka Musi ukile ndio yetu ajua basi. Hiyo level hiyo sasa. Ah, isha kia. Wanasikia fana lolo. Acha ndienge sasa. Mwengu napigia na mwisho. Acha ndienge mambo ishi. Akina mtu anklachi. Na kama 15 kills leo jama. Sitaka tamu sena kitu. Angalia mwanya utawana. Aya. I've recorded the game. This is the first game, jamaa. This is the first game. Na tayari win. Unaona sasa? Is yani mimi jamaa sikuta fanyaje? Kila mtu ana so skill. A skilled player. Mimi kama Decho. Da Decho kwa kufungua packs alafu yo anzisha video. Hapo this is my first pack. Asa ndo game. This is my first game, guys. Mala bien mala. Mala galia robot. Robot. Jamaa ndiye akafunja. Robot. Kuna mwingine si robot. Why is that in the game? Kwa nini marobot wako kwenye game bana? Angalia health yote imeenda na marobot. Health yote imeenda na marobot. Wallahi watu wanapiga chichichichichi. Ah, well, bana fota nini wa shenzi bana. Acha Mungu tena. Ai ai fota ni kabuna kishenzi kweli. Ya, asante. Ah, ruka nini shoga? Ruka nini? Ah. Unajita. Na kusheki barabarani, barabarani na kusheki hapo. Na angalia nzake huko. Angalia ndo zake anakarakasha kupiga kitu mimi. Uko kwenye nyumba. Uko hapo kwenye nyumba, umeona? Na mwana atakaje kwenye dirisha lakini mshenzi kweli. Ah, nega hapa. Ah, api. Wacha temeka hii screen bana. Musili jo. Wewe hapa? Ah, kuna watu pale. Wewe unapiga Aisha na Aisha. Napiga Aisha. Anapanda gari nafuata. Napiga Aisha bro. Sasa hivi muacha. Sorry boys. Napiga Aisha jamaa. I apologize. Nafuata. Piga same shop huko chini, Aisha. Aisha na Alfa kwa chini. Allahumma salli ala Muhammadin.
Nimeua watu wote spectati. Kuna ingine shit. Memnock. Hey, Musila na Sira leo, nini Moses? Ah, kuna ingine huku, kuna ingine ni mambo. Ah, marobo. Memnock. Acha uongo Musili usidi. No scope, bada mpijana scope. Ah, Atman lazima jaribu na Swahili DG jamani. Subscribe, donate, the like button. Musili, you don't get save your clip. Alafu kapla nilisasa na ilati. Wako hapa. Mali kimono sumaga. Aya wafatu. Wafatu wanige. Ah, Musili basi mtoka pata sniper sana tufundi. Ah, wote wawili, wote wawili. Ah. Sasa. Kuna mwingine kwa huko. Ah, shoga kama mama. Ah, nikama leo. I'm going to go to the next one. Eu tava de VDB, mano. What's VDB?